Oh, Mama Pancake. Thanks, hey, Hello. Unajua nafanya job tao, nafanya kwa hoteli, unacheki. Yeye anajua nafanyanga kwa hoteli batajini yani. Jana before nitoke job, ndio nibadilishe shift. Ilikuwa majioni, unajua mimi shiro jana nimemwacha kijani hapo. Nimemwacha everything. Kwa nini unaishi naye? Ni bibi yako. Zini ile tu anaka mingi tu once lakini anaenda but. So shiro jana nimemwacha kwa kile. Alafu nikiwa job, mimi ni waiter. Hiyo ndio occupation yangu. Imagine shiro hajajua bali nafanyanga. Nimepata kuna jamaa wa on date. Alafu the funny thing, alistuka kuniona. Kwani kuna shida? According to me, hiyo ni cheating. Kwa sababu, mimi kama tuna date, nafaa, mimi peke yangu, ndo tunaezana na wewe date, nikupeleke nje, tufurahie. Unajua date mtu ana ile sweet moment pamoja. Date ziko memorable. Unajua, hakuna kitu mbaya mimi naweza sema kama, mtu akienda date, demi yangu akienda date, anaenda kutafuta nini date? Anaenda kutafuta nini mwanaume mwingine? Ndio. Hakuna ubaya hapo. Kwenda date na mtu si vibaya. Lakini bado hajakwambia aje hajakupenda. Na wala huyo hajanipenda nini? Tumekaa na show miaka mingi. Anakupenda, amefanya tu kwenda yeye. Hata tumekaa na yeye. Mimi ameenda kubaiwa kuku tumbo peke yake. Si eti amekukataa. Hata hajakuwa. Amekwambia amekuacha. No.
Wenda utamuelewa. Hakuna feelings zako anacheza nazo hapo. Umeni hapo kwa ubaya. Ukamuliza ni nini alikuwa anafanya? Oh, nikamuuliza. Discussion gani alikuwa na hapa? Discussion. Wewe umejam ukajekea conclusions zako zenye sahihi. Ona cheki. The fact that you them I consider even wacha na kuenda. Considering kuenda says a lot. Mimi nasema hivi. Ona unajua kuna difference ya date za kazi. Professional dates. Yenye boss wako anaweza kuita muende mwa an informal talk. Unaona? Siko ofisi lakini about kazi. Hiyo ni tofauti. Lakini pia hiyo boss wako lazima pia aongee na mimi ujue anajua wewe uko taken. Kuna venye pia mimi hii unajua mimi mkikua mna date na mtu, mna make decisions pamoja. Mimi wawili sasa mko kitu moja mna make pamoja. Mimi unaendaje date? Ona, ngoja, ona huyu jamaa. Exactly, exactly. Ngoja Sinaweza toka niende nikatembee kwenye na jisikia. Exactly. Ngoja ni kwanza. Mama pa. Wewe umeolea, unaweza ina date na jamaa mwingine? Eh. As long as sijaenda niende kwa kitanda. Exactly. Nifanya kuenda tunakula pamoja tu. That's my main point. So hiyo ni main point. Ukina date, ukina date. Hauja peana. You guys my reason. My reason. Very well. Ona mimi nasema hivi. Unajua nikiona kama huyu jamaa tuseme sana date na Shiro. Shiro anafaa kuwa mindful ya kitu yenye anaweza fanya ihatu jamaa. Kama hiyo date ina hatu jamaa, afai kuenda. Sasa si ona mimi sijiona kitu. Hata avoid una date wangapi wewe sasa hii? Hata mimi sioni kitu yenye inafai iku hata hapo. Madam tafuta kwanza mzee, tafuta mtu. Hakuna kitu yenye ni exactly. Hapo mimi nawaulize kwanza. Kuna na sasa hivi mimi tumeolewa. Nimeolewa. Uko okay na bwana yako kabisa. Kupeleka whatever mama mwi amini msana mwingine date kabisa. Kwa nini kazi? Acha kuongea kupendeza raia. Acha nikuambie, mimi ndio nakwambia. Hapa wameenda si tu wameenda kwa kitanda. Hey. Wangeenda kwa kitanda ningesikia vibaya. Lakini wameenda tu kwa restaurant fulani. Exactly. Wameenda kwa dinner ama wameenda tu kula. Na wanaenda discuss. Alafu kudiscuss kitu moja mbili tatu. Wakimaliza kila mtu adipate. Exactly. Na wanaenda kudiscuss kwa mosha brother. Uache kufua waiter. Mimi nasema hivi. Unajua nyinyi mnielewi. Business. Ona mimi nasema hivi. Wewe wakati unaenda date. Mimi nilikupata aje? Unaona kama huyo alipataje Shiro? Alimpeleka date ndio wakapatana huko wakaongea. Huyo akaona sera za huyu ziko poa na huyu sera za huyu ziko poa waka ndio wakaanza ku date. So demi yake Shiro wenye ameenda date na huyo jamaa mwingine. Unajuaje? Labda hiyo date ikikuwa poa wataenda date ya pili. Ikikuwa poa wataenda ya tatu. Ikikuwa poa ya nne. Wakienda hivyo boom, huyu jamaa ametokwa. Point of unajuaje? Ina maana date zote zinakuanganiza kupendana, sawa? Unaweza enda date ya business, unaweza enda date ya friends, unaweza enda date ya my relatives. Hakuna na mimi kila kwa. Kwenye hakuna. Utone na prayo, prayo. Na nimeshe kushuku hiyo dem. Utone na prayo mpaka tao mnaenda date ya business. Of course, yes. Ama mbani, mweta kamlete kwa nyumba yako. Madam, hakuna chenye unaongelea unajua hapa. Akulete kwa nyumba yako, umpate kwa nyumba yako ndani. Waki have dates. Come on. Mwana bonga nini? Date na nia nini? Date na mbona ile date? Ngoja, oh Shiro angekosa kwenda date. Angeumia, angekufa, ange faint. Na hawa yuko nina kudiscuss vitu zinamata na biashara. Biashara gani? Money. Wewe umeambiwa hapo kulikuwa business. Hakuna biashara na biashara gani? Sasa kulikuwa sana juu. Ulimuuliza. Yeye alikuuliza kabla ya ndio date alikuuliza. Wewe ukumuuliza. Ulikuwa unajua hata kwanza anaenda date? Hapana. Wacha niwaambie. Mbona angeuliza akienda date kwa sababu huyu si bwanake. They are just dating. Angekuwa ni mzazi, basi niambia ulize mzazi aje mam, acha niende mahali. Lakini they are just dating. Acha muulize aje bwanake. Hataraita kumuuliza. Mimi nasema hivi. Unaona date? Ninyi mnaichukulia lightly. Kwa sababu the moment tumeingia ku date inamaanisha kuna mali tuna head wapi kwa marriage, sawa? So ndio ni kuheshimu kwa marriage yangu, wewe utakuwa loyal ama kuwa loyal kuanzia kwa date. Ngoja juu kama wewe tangu zali umeshisikia date ya business. Yukuwa mimi sana. Wewe kwanza nimekwambia tafuta mzee ndio ongee. Mimi sana. Wewe kwenda una miaka 10. Nimeenda. Miaka 10 unaanga mtu. Na hata ndio maana ukatoka. Hata enda huko wasichana wote mna. Wewe hata naona hata utapata mtu. Kama utakuwa unaenda madate hivyo. Mbona mmeleta my head feeling? Ah, si. Mimi sasa nadonga nini? Ndugu yangu anaumia bro code 101 inasema if a brother hurts, hurt too. Tunaenda ku date na mtu eti unaenda tu.
Sawa. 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 Saw